ningependa kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi, ile walking style ya Uhuru Kenyatta. Semeni, hey, walking style ya Uhuru Kenyatta. Ile suti yake, jamba, maongeo, ni a statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi? Wewe unafuta polisi? Unaingilia kazi ya polisi? Uko na chuki ambayo huwezi kuwacha. Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Mnawajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ya marongo? Ya pili, tukiwa na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika, na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitoto vingine ambaye vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa kifungwa, ambaye hakuwa amejua kwenda choo, ambaye alikuwa anasarishwa huko na majani. Kuma ni nazao. Na mimi nataka niambie bwana Ruto, na mimi tena nataka kurudia kumwambia Faruk Kibet ya kwamba yule daktari ambaye anawadanganya kwamba ataleta Wajackoyah kwa hiyo pati yao, kuma nina mamake. Wamekuwa na njama ya kusema ya kwamba huyu mjamaa lazima tu mtenganize na Raila. Mimi nimeambia baba kaniuliza na unapenda nini? Mimi nikasema wacha niende kwa kaburi la mzee Jaramogi Oginga Odinga, nikae pale niote ndoto zake. Ikiwa atasema kwamba nenda, sitaenda. Watu wa Bangi mko? Bangi eh? Bangi ya. Mkiona katika ulimwengu huu, dakika mbili tu. Katika ulimwengu huu, uchumi wa India, Canada, semeni hey, Canada, Uingereza, Netherlands, Uganda, South Africa, Zimbabwe, India, wanatumia banki kwa bidhaa. Alafu nakuta wanafiki wengine hapa, wale makapitalisti wengine wanakaanga hapa akijifanya ni watu wa Mungu, tunaenda kufanya hivi kila kuma ni nazeni.